mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye mwalimu wetu, yeye aliishi maisha yake aliyoyaishi kwenye kazi yake hii ya da'wa, alipambana na mengi. Hakuna haja ya kuanza khutba yetu hii kueleza yaliyomfika mtume sallallahu alayhi wasallam, nyote mnajua. Aidha ni sisi tunaosoma ile historia tuisoma kupata mafunzo gani? Kila mmoja ana ufahamu wake, lakini mtume wetu Muhammad alikabiliana na yale aliyokabiliana nayo kama mwanadamu, kama mtume wa Mungu, na aliweza kuvumilia mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anamwambia walaqad na'lam annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, tujua Muhammad kwamba waumia kifuani mwako, tujua kwamba wapata tabu wewe na dhiki kutokana na yale wanayoyasema. Allah, kumbe maneno hugeuke ikawa ni zaidi ya mishale, maneno hugeuka ikawa ni zaidi ya mtu kutolewa kwao, maneno hugeuka kuwa ni tafash na yakakukera yakakuudhi zaidi ya mtu kukupiga risasi. Lakini wengi hawaelewi, lakini Mwenyezi Mungu hapa atuambia walaqad na'lam, e Muhammad, sisi twajua annaka yadhiqu sadruk bima yaqulun, sio bima yafalun, bima yaqulun. Na kweli mtu kuingiliwa mpaka kwenye kizazi chake, anapotusiwa mtume sallam yuatusiwa kabila lake lote, yuatukanwa mwendo wazimu, mchawi na mengine mengi, sahir, majununi, yote haya. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruk bima yaqulun, Mwenyezi Mungu anamrudisha kule kule, fasabbih bihamdi rabbik wa kun min as-sajidin. Hii ndio dawa, usabbih mola wako, kuwa ni mwingi wa kumtakasa mola wako na uwe ni mwingi wa kuswali. Ndizo njia mbili hizi zitakawezesha wewe, kukuwezesha wewe kupambana na maneno ya wanadamu. Utaweza kuwashona wanadamu midomo yao? Huwezi. Utaweza kuwafanya mabubu wasizungumze? Huwezi. Lakini waweza kuswali na waweza kuleta tasbih. Hiyo ndio dawa. Fawasala tariq sallallahu alayhi wasallam, msiba wowote utakaoufikiria wewe ufikirie ulimfika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad yusallatun, naja kidogo kidogo muelewe maana ya unwani yetu leo inaosema asanteni enyi maadui. Waqad yusallatun, hawa watu wema, hawa muslihun, wanaweza kusalitiwa na maadui wenye kuwakera, wenye kuwaudhi, wenye kuwatukana, wenye kuwatoa majumbani mwao na wenye kuwafanyia kila aina ya mateso. Waqad yusallatun, wanaweza kusalitishwa au kusalitiwa na hawa maadui. Lakini ikiwa utakuwa na mawazo mazuri na akili yako iko sawa na ukaenda deep kwenye kufikiria, watageuka hawa maadui kwa upande mwingine, si maadui bali ni marafiki. Naam, ni marafiki, na tuweza kuwapa shukurani na tuweza kuambia asanteni. Tazameni maadui wamewafanya nini hawa watu wema. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saingine hukuletea maadui wewe ukaona ni maadui, lakini ni walimu, wamekuja kukufunza maisha. Lakini ni walimu wamekuja kukufunza maisha, yani hao maadui watakuwa ni sababu yako wewe kuona yale ambayo labda hukuyaona, kuwa ni sababu yako wewe kuvumilia na kusubiri, bali hata wanaweza kuwa ni sababu wakakunyanyua daraja kesho ukapelekwa katika zile al-firdaus al-a'la, daraja za juu katika janna. Na ukiuliza sababu, ni kwa sababu ya yale ulioweza kuyavumilia. Bila shaka hapo utawakumbuka wale maadui zako, mwisho uambie asanteni enyi maadui. Na unaweza kusema pia asanteni enyi marafiki, maana ni maadui wa dhahiri na ni marafiki, aidha wajijua wao au labda hawajijui. La msingi hapa ni mimi na wewe tuombe, tusiwe ni miongoni wa kuwafanyia watu wema fitna, tusiwe fitna sisi kwa waumini, bali sisi tuwe ni miongoni mwa kuwasababishia waumini furaha na maendeleo katika da'wa yao. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, huenda wale maadui wakakufunza wewe
vipi utaisha kwenye maisha yako. Hawa maadui wanapokujia, wanakuja kukufunza wewe amalian, sio nadharian. Si wale watu wakuwa watakufundisha kusubiri klasini. Asabur ni mtu dhabtu nafsi, na mtu kufanya hivi kisha kuulize, hebu nisomee hadithi umeielewa. Hawa ni walimu wa chuoni na wa jamia na wa madrasa. Lakini maadui moja kwa moja wakija wanakufundisha wewe practically, amalian, vipi utasubiri. Sasa mimi nikuulize swali, wewe unasema ni mu'min, una subra, mu'min una tabia njema, mu'min una hilmu na upole, tutajuaje? Tutajuaje na hakuna ikhtibar? Ni mpaka waje maadui wakutukane, tuone reaction yako. Mpaka waje watu waovu wakudhiki, tuone reaction yako. Kama matusi ya watu na maneno ya watu na kupigwa na kutolewa kwenu, itakufanya wewe uwache barabara uliokuwa nayo kujafanana na manabii. Tuwe yetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalifika yote, fasbir sabran jamila, sabar. Na maadui yote walio yafanya hawakuweza kumbadilisha na kumtoa katika line. Sasa wewe unaidai una subra, umepata nini? Nani ataka kufundisha kusubiri? Humul aada, waje wakuudhi, tuone vipi utasubiri. Waje wakutusi, tuone vipi utaweza kuwa thabati katika dini yako na msimamo wako. Waje wakutoe kwenu, tuone vipi. Na ndio maana utaona kwenye haya ndipo panapojulikaniwa wale wa kweli na wale wa rongo. Panapokuja mitihani na ikhtibar, wanapojulikaniwa wale wa kweli na wale wa rongo. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ardh. Unaweza kumuona mtu 40 sana ala mawqif ma yataghayyar, hataki sifa za watu, hazimuathir kusifiwa na watu wala kupondwa na watu, haathiriki, huwa ala tariq daiman. Ulipomjua ana miaka 20 na mpaka miaka 50, ala tariq, kad yataghayyar, anaweza akabadilika, fi mawqifihi, fi ra'yihi, fi nadharihi, lakini ma'a dhalik huwa ma'a Allah wa ala manhaji sahih wa la yakhsha lawma la'im. Haya yote yanakuja tadrijian kulingana na maisha aliyoishi na mitihani anapambana nao kutoka na maadui na shiari yake kwenye maisha yake. Anakumbuka maneno Mwenyezi Mungu aliyomwambia mtume, wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadru bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbik wa kun min as-sajidin, sabbih mola wako na usali. Haya ndio mambo aliyoshikamana nayo, fatarahu thabitan kaljabal, utamuona hayumbi kama jabal, fi da'wa, fi da'wati an-nas ila Allah wa ila kitabi Allah wa ila sunnati rasulillah wa ila sawab hasaba alwaqi, kulingana na ule ulimwengu anaoishi na kulingana na dhurufu alizokuwa nazo. Wala yataghayyar. Kwa sababu gani? Wale maadui kwa upande mwingine wameweza kumsaidia, wameweza kumfundisha. Ndugu zangu, ni yapi makubwa waliofunzwa na maadui? Makubwa waliofunzwa hawa watu wema, hawa muslihun na maadui, funzo la kwanza, wamewafunza vipi wataweza kuamiliana na wale ambao wamekuwa maadui zao na wametofautiana na wao. Vipi wataweza kuamiliana na wao? Kwa hivyo wamewafunza jinsi ya kuamiliana na wao kwa njia nzuri, waishi katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardhi hawna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hivyo ndivyo wanavyoishi. Kwa hivyo yuamilun a'dahum wa mukhalifihim bitib wa billati hiya ahsan, na kusamehe. Qala Allahu azza wa jalla وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. الْأَنْبِيَاءُ كَمَا نَقُطُوا مِثَالُ يَاوُ نِي وَنْغِي يَعْقُوبُ فَصَبْرٌ جَمِيلٌ أَمَّا مُحَمَّدٌ فَاصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا نَمَا نَبِيٌّ وَتْ لَكِنِّي مُكِتَاكَ كِفِتَنْدُو نَعَمَل na matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitendo chake kwa watu wa Makka.
msamaha wa kitarikh, idhhabu fa antum mutlaqa. Man haula? Ni wale waliompiga, ni wale waliomtoa kwenye ardhi, ni wale waliomtusi, ni wale waliomchimba, ni wale waliomfanyia yote, wameua wa masahaba zake, kila aina ya shar. Lakini ma dhalik idfa billati hiya ahsan, فإذا الذي بينه وبينه فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ألم يتغيروا أهل مكة وكبدليك جمان أهل مكة وكسلموا هوكوينجيك تكدين يا الله أفواجا نيكو سباب غاني يا معاملة ومتومي صلى الله عليه وسلم حكوا أنبيا نيني مني طوى مني بيقى قيبونا نيني ليه افتواذيبوا لا ألي سيما إنه يوم المرحمة اذهبوا فأنتم اختلقا. قيبوا hawa aadaa wamewafundisha watu wema kaifa yasbirun, vipi watasubiri, vipi watadhibiti nafsi zao. Hilo ni moja katika yale ambao wamewafunza, ndio tukasema shukran ayuha alaada. Jambo la pili waliowafunza, waliwafunza kujua nafasi zao katika maisha. Wewe daima ukipata watu wakukusifu tu, wewe ni hivi, wewe ni hivi, wallah hawa wanakupoteza na hawa watakupeleka pabaya, hawa watakufanya uwe na ghurur. Wacha Mwenyezi Mungu awalete kwa upande mwingine aada. Sawa, waelewa wanachokifanya au hawaelewi, wakunyooshe. Wewe ni hivi, wewe ni mwizi, wewe ni mchawi, wewe ni mrongo, wewe ni munharif, wewe ni sifa zote wakupe, itakupa wewe fahamu. Mwisho itakujenga kuwa usighurike na sifa za watu wala usihuzunike na kupondwa. Hadha huwa tariq. Kwa hiyo wamewafundisha hilo vile vile. Lidhalika nakulu shukran ayuhal aada. Allamuhum, wamewafundisha vipi wataweza kutahammal yale ambayo yanawafika, yale ambayo kwa undani ndio yatakowafikisha kwenye darajatul ula. Kuna darajat zimewekwa kule peponi, labda hatuzifikii ndugu zangu ila kwa mitihani. Usubiri uambiwe leo manzila hii uliyoipata ni kwa sababu ya kusubiri kwako. Kina nani waliosababisha ili wewe uweze kulizingatia hilo? Hum haula. فننقول لهم شكرا ايها الاعداء. واخيرا ndugu zangu islam, ni zile thawabu za bure wanapokupa, wanapokaa kwenye vikao vao wakakusengenya biduni haq, wakakutaja kwa uovu wako, basi wallahi ujue ni maboksi ya thawabu wazifunga, utakwenda kupewa bure mbele Allah, uambiwe hivi thawabu zako, sababu duniani hao walikuwa wakikutaja. Hilo pia yastahiki uambie shukran ayuha alaada. Lakini mimi nataka nirudie maneno yangu tena, niwaambie hawa maadui hatuwezi kuwafanya ni marafiki kutokana na haya yote wanayotufanyia. Shukran ayuha alasdiqa.